Na kwa sababu kuna waandishi hapa, naomba mtuunge mkono. Nia yetu ni nzuri kwa faida ya Tanzania hii. Wale waliokuwa wamezoea vihera vya ovyo ovyo watachukia kweli, lakini ni wachache. Tuwaache wachukie, tuivushe Tanzania yetu mahali pazuri. Tunahudumia wengi kuliko kuwahudumia wachache. Michezo ya ovyo imekuwepo ndani ya serikali hii. Tusipochukua hatua, hakuna sababu ya sisi kuitwa viongozi. Hata mimi hakuna sababu ya kuitwa rais. Unaenda kila mahali watu wanalia, wana shida, hela wewe unajilimbikizia. I don't deserve to be a president. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikisisitiza, jamani, tuombeane. Najua kazi ni ngumu, lakini lazima tuifanye. It's a sacrifice. Niwaombe sana waandishi, muwe wazalendo kwa ajili ya Tanzania yetu, kwa sababu na ninyi ni miongoni mwa watu mnaopata shida. Unapoona tunanyimwa kitu fulani, msishangilie. Muwaonee huruma waliotunyima, kwa sababu tutamuvu mbele na tumejipanga hivyo.